الركن الثاني من أركان الإسلام إقام الصلاة. لماذا قال عليه الصلاة والسلام إقام الصلاة ولم يقل الصلاة؟ Yani luku yani ile ya pili nguzo ya pili ni kuzisimamisha sala mtu ana swali sala tano لأن الصلاة لابد أن يأتي بها قائمة مستقيمة بشروطها وأركانها واجباتها ومكملات السنن ولا يأتي مبطل مبطلة الصلاة حتى تكون الصلاة قائمة على الوجه الذي أمر الله سبحانه وتعالى. Kwa hiyo ni lazima tufanyie ile ibada ile swala yetu tuifanyie Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunatujue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya control. Yusalli ba'd an-nas bighayr wudu, yaqul ana sallayt. Naqul mumkin taqul anna hadhihi as-salah, lakinnaha anta al-an sallayt lakin lam tuqim as-salah. Batila. Yani mtu anaweza kukwambia mimi nimeswali swala gani, yani mimi nimeswala bila uzu, yani sikutawadha. Mtu mwenyewe ameswali bila kutawadha, huyu tunamwambia yani umeswali lakini haujasimamisha swala kwa juu, kuna nguzo zenye haujazifuatilia. As-sala tanqasim ila qismain fard wa nafl, yani sala zinakuaga zinagawanyika mara mbili. Salat al-fard khams as-salawat al-mafruḍa fi kulli yawm wa layla wal-jum'a. Yani swala zinagawanyika mara mbili, salatu zenye yani zile za wajib tunafanya, ukikataa kuifanya hii Allah subhanahu wa ta'ala anakuuliza, na hii ni swala tano za kila siku unaongeza kwa salatu al-jum'a. Al-fajr rak'atayn, yani salatu subhi rak'at mbili. Wa adh-dhuhr arba' rak'at, yani saa sita rak'ain. Wal al-'asr arba' rak'at, yani vile vile asri na kam inne. Wal maghrib thalath rak'at, yani magharibi tunasali rakam tatu. Wal isha arba' rak'at, na salatu al-isha yani mtu anasali rak'ain. Idha safara al-'abd yusalli ay sala ruba'iyya yusalliha rak'atayn, yani adh-dhuhr wal 'asr wal 'isha yusalliha rak'atayn. Yani mtu kisafiri yumta anasali zile zenye anasali inna na sali mbili mbili. Labud an tusalla as-salawat al-mafruḍ al-khams min ar-rijal al-balighin في الجماعات. نعم مع يعني الجماعة في المساجد ni lazima watu wenye mtu mwenyewe alishakomana akishakuwa mkubwa yani anahesabiwa watu wenyewe wanahesabia ni lazima wasalie msikitini. لا يتخلف عن صلاة الجماعة إلا منافق نسأل العافية والسلامة ظاهر النفاق والله أعلم. Yani mtu haweza akasali pembeni mwake isipokuwa huyu mtu ni mnafiki. نعم والله أعلم.